Yes, bwana. Yes, inakuaje guys? Hapa ni Beyond Vision TV. Kuna mtu kuja Andrew Break Mtumbale. Yes, bwana. Kama unavyotuona guys, hapa tupo na Kizo Boy ambaye anafanya kazi kubwa kwenye upande wa Bongo Nyaro, guys. Na hapa tunapiga story ndivyo tatu tu. Nipe tu macho yako, nipe masikio, hozi kila ambacho watakiongea. Let's go. Let's vibe. Yeah, fresh. Mje vibe lakini. Mshukuru Mungu. Basi. Yeah. Nyama mzee. Kama kawaida. Basi. Yeah. Lakini brother, nasemekana kwamba kazi zako siku hizi zimepoa brother. Labda tungependa kujua kazi zako labda zimepoaje labda. Kupoa kwa kazi zinapoa, sio kupoa. Kazi hazipoi kwa sababu kazi zangu bado zinaishi. Yeah, mimi sifanyi kazi zenye ziishi. Bali mimi mwenyewe tu siachi kazi kwa sasa hivi. Yeah, ndio unaweza kusema kwa namna hiyo. Nafikiri suni hapa nitaongea na watu wanaosema hivyo na wewe watu wanaosema hivyo. Nitaongea na wewe. Lakini vile vile brothers, tumeona mashabiki zako wameposti kwamba ulifanya kazi na Madam Teddy pale. Alafu mbaya zaidi umemfanya yeye kwenye vixen wako. Labda tungependa kujua ambacho kipo misunderstand pale. Maana tunajua Madam Teddy ni msanii wa kike, alafu imekuja kitu ambacho tufahamu kwamba amepiga na Kizo Boy kwa kama vile kwenye vixen na ball imshawishije Madam Teddy awe kwenye vixen wako. Yeah. Nafikiri kuna project nilifanya naye lakini Royo mi brand ya, na nikienda kwa mwanamke wote aweze kukataa kufanya kazi na mimi, na hata awe ni nani, na hata awe na uzuri gani au yukoje, mimi lazima afanye kazi na mimi. Ya, nafikiri kuna project nimefanya naye lakini haijatoka na sijafikiria kuitoa mpaka sasa. Labda tungependa kujua brother, maana pale kwenye location walikuwa watu wengi sana ambao ni mashabiki zako pia. Anasema tu kwamba ilikuwaje hadi kumshawishi Madam Teddy awe kwenye vixen wako. Yaani hawaelewi kitu ambacho ulikifanya pale hadi kashika tu Teddy akubali kwa kwenye vixen wako. Labda ungeweza kuambia kitu gani mashabiki wako ambao hawaelewi mazingira. Naomba nikasema mimi brand, mwanamke yote anayetaka anayemtaka lazima anikubalie kufanya kazi na mimi. Chakwanza anapofanya kazi na mimi kwanza anajua naye anaenda sokoni. Sasa aweza kakataa, na sina ushawishi wingi sana eti mpaka nimbembeleze, no. Mimi nikifuata mwanamke yote bana, mimi nataka hivi, nataka hivi, lazima akubali kutokana na nini? Mimi na jina, mimi na brand bro. Yeah. Lakini vile vile brother, nimeona post ya mtu ambaye anafanya kazi kubwa ambaye ni chocolate, nikutagi bro, eti kwamba pia mbaya zaidi mashabiki zako bwana wanasema post picha yako na dai kwamba siku hizo yeye anaitwa baba kijacho. Labda tukipenda kujua kile ambacho anaendelea kusema pale chocolate amekiposti kwenye media, zipo nyingi hapa kwetu, afu tuna mbaya zaidi amekutagi wewe ambaye kwa kuna kati kuna wale ambao wali date naye alafu akamtagi Kizo Boy pale, ndo wanaume wake. Afu mbaya zaidi sasa hivi yuko mimba. Ushaona? Yuko mimba. Afu mbaya zaidi afu amekutagi. Labda ningependa kujua ukweli uko wapi wewe na chocolate. Yeah, nazisikia hizo, nazisikia sana hizo, lakini nitasema mimba ni ya kwake, sio ya kwangu, kwa sababu mimi hapa sasa hivi sina ujauzito. Na anajua atakapoipeleka mwenyewe. Ila amekutagi brother, musika ni wewe. Labda tukipenda kujua wewe ukweli wako uko wapi sasa. Ukweli wangu mimi nitakachokusema, nitasema cha kwanza, kama ana imani ya kwangu, inaweza nikasema mimi sina imani nayo kama ni ya kwangu. Na wanaosema hiyo eti ana mimba yangu, nitawaambia tu kitu kimoja, wasubiri waone mwisho wake utakuwa ni koje, kutokana na nini. Hakuna kitu kinakosaga mwisho. Yeah. Labda ungependa kujua ulimaanisha nini kusema hivyo brother? Haya maisha hakuna kitu kinakosa mwisho, na mtoto akosi baba. Kama kwangu mimi sio baba, atakuwa na babake mwingine. Kosi brother, nimeona post ya Huba. Post yake amesema tu kwamba hapa kwetu Kempo hasa nyasini wa Bongo Nyaro, hasa kwenye upande wa wanaume nyamba mnafanya Bongo Nyaro, sawa. Amesema tu kwamba hamna boy ambaye anaweza kumtongoza au kutoka naye kwenye mahusiano. Afu mbaya zaidi, una brandi zako, labda unaweza kumjibu kitu gani Uba? Uba, unajua kila mtu ana nafasi yake ya kujikubali, na watu wake wanaomfuatilia lazima waambie vile. Lakini mimi kwa upande wangu huwezi kuongea mambo kama yale kutokana na nini? Yeye ananielewa. Yeah. Anajua kuna watu wengine wanachangamshaga game tu. Anaandika ili tu achangamshe status yake, lakini asiache kuongea vitu vyake kwa sababu kuna watu wanajiuliza zaidi yake. Labda wewe kama Kizo Boy unaweza kumshauri kitu gani yeye Uba?
Haya, namwambia tu apunguze kuweka kwa wingi, aweke tu kidogo kutokana ana nafasi ya wale wanaomtongoza. Lakini vile vile blaza, inasemekana kwamba siku hizi tulifanya exclusive na Kajala wa Kembo, afu mbaya zaidi amekutagi pale tu kwamba amekufa ameoza kwa Kizo Boy, au sio bwana? Ila tungependa kujua kama Kizo Boy anatoka naye ama vipi, maana shemeji yetu yule, afu mbaya zaidi akakutagi wewe blaza yetu. Ningependa kujua zaidi ni shemeji yetu kweli ama vipi? Ah, Kajala wa Kembo niliona ile exclusive, lakini naweza nikasema sijui kumuona, sijui kuona naga naye. Ndio nikasema nikatangulia kusema mimi ni brand na jina nafahamika, na mimi ni kioo cha jamii, nafanya kazi, watu wananiona, lazima kuna wanaonikubali, kuna wanaonichukia. Na naweza nikasema niliona ile Kajala, naweza kumwaga katika upande kwa watu wanaonikubali, na mimi ukinikubali na mimi nakukubali. Lakini akasema public kwamba wewe ni mtu wake, umetokana kimahusiano na alivyosema. Sio kwamba msingoma ndo mshabiki wako au mnajesema hivyo. Amesema wazi kabisa Kajala amekutagi wewe Kizo Boy tu kama umetokana kimahusiano. Fumbaya zaidi mashabiki zake Kajala ameposti picha yako wetu kwamba shame kama shame, shame wa dunia. Sasa tupo naye live, labda tujuze blaza ile pendo shemeji yetu ama vipi? Ah, mimi naweza nikasema mimi ndo nimesema sije kukutana na Kajala na sije kuonana naye. Yeah. Ila blaza, baada ya kuona exclusive ya Kajala, labda wewe ulichukua hatua gani? Labda niliona, lakini nikafurahi kwa sababu nimependwa na mimi. Ya, unajua Kajala ni mwanamke mzuri, ana vigeni na vigezo. Hey, mtoto mzuri ule, mtoto ana shape, mtoto ana nini, mtoto anavutia. Sasa ya nimependa tu. Ya hii blaza, unajua mtu kama akipendwa tena wagana ya yuka bro. Labda hujamtest nini, hata namba zake nini? Amna ila napendaje mashabiki zangu, one day soon nikutana naye ndio nikamtest. Lakini mbaya zile pale pale amesema tu kwamba sio shabiki yako, au sio? Amesema tu kwamba anatoka na wewe, mbaya zaidi amekufa ameoza. Lakini wewe kauli yako tu kama usije wewe shabiki yako la nini? Yeye kasema tu kwamba anatoka naye kimahusiano, afa na yani amekukubali kishenzi yani. Sasa sijui kama umekwepa kwepa ama vipi. Amna sije toka naye. Sitoki naye. Ina maana Kajala wa Kembo anajishusha kwako, au sio? Sio anajishusha. Anania nenezi katokea maybe. Yeah. Lakini brother, ningependa kujua shemeji yetu. Sasa shemeji yetu labda pengine sio Kajala au sio chocolate, labda nani hasa ambaye shemeji yangu nimjue japo siku ya leo nimfahamu. Ah, shemeji yangu utamfahamu soon hapa, lakini kwa sasa ni kutokana na nini, mambo ni mengi sana. Na unajua binadamu sio wazuri. Sio ya kumweka public hapa mwisho siku kabaki unalia machozi sana. Yeah. Yeah. Lakini brother, tuende hapo nyuma kidogo. Sanaa hapa kwenye Rugusu Camp inasemekana kwamba sanaa mizima imelala sana. Labda tungependa kujua wasanii wetu hapa kwenye Rugusu Camp ni kitu gani ambacho kinasababisha sanaa ya music fail labda mpaka mwondoko huu. Sanaa haijalala, sanaa ipo, inafanya vizuri, kuna wanaoachia kazi, lakini tu zile zao zina bunifu na it's not a big hit song. Hazijakuwa hit song. Lakini wanafanya kazi yenu, wanaburudisha. Yeah. Lakini watu wanasema inala kutokana na kujifanya makubwa tena hajaja. Yeah. Labda wewe kwenye upande wa Kizo Boy, wewe kama umeandaa kazi gani sasa hivi? Very soon hapa inaenda kutoboa. Na wasema mwezi huu akutoboe mtu. Kuna wanao jikubali sana wameongea, mimi mwezi huu kutokubali mtu, sasa tumekuachia fanya kazi. Yeah, naona wanaofanya kazi lakini haziendi mbali na zichangamshi game. Nafikiri soon hapa sisi tunachangamsha game. Yeah. Labda hiyo kazi yako imeandaa kazi ya nani? Umefanya kazi peke yako au ni collaboration? Yeah, hii project ni nimefanya peke yangu. Unajua sisi kazi zangu peke yangu ndio naona kama vesi na upepo hivi. Labda wagogo unajisikiaje ukifanya kazi na watu wengine au ukifanya kazi peke yako labda? Mimi huwa najifeel good nikifanya na watu wengine kutokana nataka sana ule zile changamoto sana zile. Unakuta unakuwa umeshare kitu fulani kwenye kazi yako, watu wanakuwa wanapata ladha tofauti. Yeah. Ila tukipenda kujua blaza, wewe ni mtu wa style gani labda wewe? Maana ninavyokusikilizia kama vile ni mtu ambaye upo real perfect sana. Ila ningependa kujua ni petu trust huko leo kwa wapi, wewe ni mtu wa style gani? Yeah, mimi naweza kusema mimi ni mtu nipo simple sana, sinaga mambo mengi. Napenda sana watu. Mimi nimekuja huko kukuta tuna mashikaji. Yeah. Sinaga mambo mengi sana, sinaga mambo kujidai, kujikubali no. Ila naongea kitu kikubwa. Ila bro,
umejipata blaza, maana yofika ndani mwako pale nini, mambo yamekaa fresh, ila mbaya zaidi sijamwona shemeji yangu pale au japanga kuchukua jigo nini. Ndomana nikasema vitu vingine vitakia rada. Yeah. Kwa jiseti kwanza au sio, kazi kwanza afu mengine baadaye. Yeah. Basi wewe mmoja wa mashabiki zako ambao very soon hapa atapata kazi zako mpya. Yeah, naweza nikasema watu ready kupokea kazi yangu soon hapa, naweza nikaachia new song. Yeah, itakuwa ni kazi nzuri sana. Nafikiri game, watu wamesema game imepoa kabisa. Kuna watu wanachia lakini kama vile fujo. Yeah, nafikiri soon hapa tunachangamsha game. Guys, be ready guys, soon hapa kazi ya kizobo itakuwa ready, so very soon tu hapa kempo itakuwa ni shuka. Leo sio bwana, fika pale YouTube tuandika Kizo Boy, afu fanya subscribe yako, like na comment, utapata kazi zake mpya ambazo very soon zinaenda. Pia vile vile ulikuwa nami kujanja project ya mtumbai hapa ni Beyond Vision TV, fanya subscribe yako, like na comment. Unyama mzee.